tatizo linaisha sasa. Lower tummy. Tumbo la chini, chini ya kitovu. Thank you, Jesus. Some tears. Where was the pain? Maumivu yalikuwa chini ya tumbo. Where is it? Unayasikia? Hapana. Amen. Aleluya. She's here. Where was the pain? Maumivu yalikuwa chini ya tumbo. Where is it? She's healed in Jesus' name. Amen. Let me ask you, where was the pain? Where was the pain? Ulikuwa unaumwa wapi? She had also the same problem. Amen. But she's healed. There's somebody who had pain on the somewhere here. Kuna mtu alikuwa na maumivu ya kwenye nyonga kushuka. Kwenye mguu kushuka. Here. Ni nani alikuwa na hilo tatizo? Sogea mbele kama ulikuwa na tatizo la kwenye nyonga kushuka kwenye mguu. Tunaomba hiyo bibi apishwe haraka haraka. I'm giving back the microphone. The same one who heals you is the same one who speaks into your life. Mama, where was the pain? Mungu anakuponya ule mzunguko wetu ule. Mungu anaenda kukuponya. Ulikuwa na hilo tatizo? Mungu anaenda kukuponya. The pain before you were praying for. Her cycle was not going properly. It has been corrected. Yeah, it has been corrected. Amen. Where was the pain? The pain was the same place that she's touching. I want to show you something. Come, sweetheart. Come, baby. I'm not beating you. It's okay. I want to show you something. This is a small boy. Huyu ni mtoto mdogo. And the power of God. Na nguvu ya Mungu. Can be transmitted. Inaweza kutoka kwa mtoto huyu kwenda kwako. Everything from God. Yatoka kutoka kwa Mungu. Can be transmitted. Inaweza kupekuta kusafiri. Even wealth. Hata neno. Wealth can be transmitted. Hata utajiri unaweza ukasafirishwa kutoka kwenda kwako. When I was a baby. Alipokuwa mtoto. We used to sleep on the floor. Walikuwa nalala chini. When I was a baby, alikuwa mdogo. For many days we went without food. Walikuwa nalala bila chakula. The same God. Huyo huyo Mungu. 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 Who has called me to be a preacher? Ambaye amemuita kuhubiri. He's going to touch this one. Atamgusa huyu mama. Lay hands. Atamwekelea mkono. Right now, sasa hivi, everybody stretch forth your hand. I'm teaching. Wote sogeka mikono yenu kuelekea huku. Kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. So Jesus, Yesu, complete what you have started. Anamaliza alichokianzisha. Jesus, Yesu, complete. Anamaliza what you have started. Ulichokianzisha. And you pay. Na wewe maumivu that came because of bitterness. Choo waliuria kuja kwa ajili ya uchungu. Out! Toka! In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Because the pain was rooted on bitterness. Uchungu ulitokana na maumivu yalitokana na uchungu. I see the spirit. Na naona mzazi. The Lord begins to open my eyes. Mungu anaendelea kufungua macho. But because of bitterness. Kwa sababu ya uchungu ndani ya moyo. And the series of things that you went through. Na mambo magumu uliyopitia. And the things that you are going through. Na vitu unavyopitia. Is the reason why the devil put a entrance. Ndio sababu shetani alipata mlango wa kuingia. But Jesus has come. Lakini Yesu amekuja. Not only for this part of your